Mambo yapunguzwe au yaongezwe, mambo ya
estimează cumva doar hidrat, hidrazil hidrat. Tu fai cu legea mare, și acum bani mai tare, și acum bani la... O bani bani, ca ca... Ca ca atua să cu andar. Atua să cu hidrazil hidrat. Să cum e fiki atua în zoe, să cum e fișa cu andar, e doze cu ingorești. Tu n-ai experiență ca ca ujazari o cum bani bani. Ca ca de poliție, daktari ambazo fomu hizo hutumiwa kwa ajili ya kudetermine au kubaini haki za watu. Kwa na sisi kanuni hizi zitakuwa zinahusisha haki za watu moja kwa moja. Kwa hiyo ziko fomu lakini ziko taratibu za kupata, sisi ndio wadau ambao tumekuja. Kwa hiyo nafikiri baadhi tumesha ama wengi tumeshapata tayari nakala za kanuni hizi. Kwa hiyo tutafanya mawasilisho hapa kwa ufupi kwa kuwa watu washazipitia, alafu tutaweza kuzichangia kwa maombi kwa ajili ya kuomba fidia hii ya kufanya kazi. Lakini sehemu ya tano inazungumzia ukopotwaji kwa namna ya ulipwaji wa pawa hili, kiasi gani, vipi fomula zinatumika kuweza kujua kiwango mtu anachosalini kulingana na majeraha au maumivu au maradhi yaliyopata. Lakini sehemu ya sita inazungumzia masharti ya fedha. Basi naomba tuzikamishiwe huku kutoka wewe mwajiri,
sije kwa mfuko wetu moja kwa moja sije na mimi huduma kwa ile ya kazi. Hapo ndio mwanamke kwa kosa. Nilikuwa na mambo kidogo haya. Jambo la kwanza, naomba tufanye marekebisho ya spelling mistake katika kanuni zetu. Kuna maneno humo yamekosewa kosewa, naomba tufanye marekebisho. Kwa mfano, kuna neno limeandikwa inayoambuliwa. Nayo yapo mengi lakini hili niliona naomba lifanyiwe marekebisho. Lakini la pili ni maneno ambayo yametumika kwa kimombo. Kuna baadhi ya mambo yametumika kwa kimombo. Kwa mfano neno scheme. Sasa scheme kwenye Kiswahili chetu unaona sivyoni, lakini ningeshauri lipatikane neno ambalo litakuwa sahihi kwa ajili ya neno hili hapa, kwa sababu hata kwenye tafsiri yake huko nimetaka skimu kama maana yake ni skimu. Sasa hamleti ile tafsiri nzuri ya maana ya neno. Lakini jingine ni kuna suala la pato la wasiwasi hapa kwenye ukarabati
ukarasa wa saba kipengele cha kazi na majukumu ya wakili. Sasa hapa kuna kazi moja imetajwa hapa, kutoa elimu kwa umma kwa kujenga uelewa juu ya kutumia kuumia kazini. Sasa hapa wasiwasi wangu ni mwingiliano wa kazi. Najua kuna taasisi ambazo zinahusika nahusika na masuala ya afya na usalama kazini. Sasa wasiwasi wangu isije ikawa tuna mwingiliano wa kazi. Taasisi ambayo imepangiwa kufanya kazi hiyo inafanya kazi hiyo, na sisi tunaenda kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ilikuwa na tahadhari hapa kwamba tuepuke ile mwingiliano wa kazi. Daktari atajaza 6 sheet ya mgonjwa kwa ufasaha. Daktari atajaza form
kwa ajili ya stahiki ambazo nimeziona hapa zimeambatanishwa na fomu nyingi sana. So ni paperwork kubwa. Sasa huyu daktari ninamwangaliaje? Mimi na wale ambao wanasoma vitabu vya dini, wale katika wale ambao wanakusanya zaka wao wanaamilina naye. Na wale ambao wanafanya kazi zaka. Huyu daktari ninamwangaliaje? Yaani anachana. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni mdau mkubwa kujaza hizi fomu. Naweza nikasema fomu za pepa nzima nazijaza mimi. Na majukumu mengine ya kidaktari ambayo yanasubiri. Wagonjwa, wateja kutokea na mimi wanatukana. Huyu daktari tena gani? Hawaelewi. Watu wameanguka mikarafuu 60 kuja na fomu zao siku moja. Na wewe unakazi nyingine daktari unakazi ya operation na nini? Unamwangaliaje huyu daktari? Anafaidika na nini? Michango hii inatoka kwa mwajiri, sio mwajiri. Ile asilimia moja inafanya mwajiri sasa anachangia baada ya asilimia 13 anachangia asilimia 14 badala ya asilimia 13 na wanachama anaendelea kuchangia ile asilimia 7 nadhani ni kitu cha pesa. Na mama pale alieleza yeye wafanyakazi wale wa private inakuwaje, wao wako katika kumba hii ni wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi ndani ya Zanzibar. Kwa maana hii inajumuisha wale wa serikali na wa mashirika na wa private, wa hoteli na kila kitu. Kwa kila mfanyakazi ambaye analipwa zile sehemu lazima hiyo pia anataka kulipiwa. Kwa hiyo haijalishi kama hawa wanaingia watu wa serikalini au kwetu, lakini ni wote wote kwa maana. Na nyingine na baba pale mwisho alisema kuhusiana na zile sehemu zilizoanzishwa, kulikuwa kuna ile jukumu la kulipa ile ajali. Tunaita invalidity. Ile baba yangu bado ipo. Sawa. Kuna mafao yale ambayo yanatolewa ni fao la uzeeni, fao la survival ikiwa mtu amefariki, kuna fao la invalidity. Kwa hiyo invalidity ipo ikiwa mtu amepata ulemavu wowote hata kama haukusababishwa na hii kazi. Hapo tutofautisha baina kila ambacho kinasababishwa na kazi yako na ule ambao unaupata katika kazi sehemu katika ajali nyinginezi. Kwa hiyo fao la fidia ambayo tunazungumzia leo kanuni zake ni ile ambayo ulemavu uliosababishwa na ile kazi yako. Na pengine unaweza ukapona kama na ile ijalipo kwa mtu mmoja. Lakini invalidity ambayo ile ilianzia toka 98 ile hata kama ulikuwa upo katika kazi lakini umepata tatizo la afya ikakufanya wewe usiweze kufanya kazi. Kwa maana pale itabidi ulipwe kwa mujibu wa ile sheria yetu. Na kama umepata invalidity ile maana wewe uweze kufanya kazi tena. Kwa hiyo utalipwa kuanzia pale hapo kwa dada tatizo hadi kufa kwako. Na utalipwa kwa mgongo na utakuwa unalipwa pensheni yako kila mwezi wa mwezi hadi kufa kwako. Hii watu wasiwalipishe au walipishe au nyanya. Sisi tuta kanuni yetu inasema kutakuwa na madaktari maalum watakaoteuliwa kwa kazi katika kila wilaya. Taratibu zake ambazo zinaandaliwa watateuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya, watatangazwa katika gazeti la serikali kwamba wao ndio wenye dhamana ya kufanya kazi hizi katika hizo hospitali. Kwa daktari mwingine yeyote atakayejaza fomu hiyo ambaye hakupitishwa huo utaratibu, yawezekana kuna mambo kidogo ya tafahali na mambo. Lakini kuna watu kwa sababu hapa kuna claims wa sisi tunaamini tukiwa loose ndio kuna foja nyingi ambazo zitafanyika, alafu kinacholipwa ni kikubwa, kinachochangiwa ni equivalent ya mshahara wa 1% ya mfanyakazi. Hivi karibuni watu bado zile sehemu inalipwa kwa niaba ya mkubwa wa idara ya uwezeshaji ambao walikuwa wanafanya ni jukumu kule Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Sasa hivi ni jukumu limehamishwa huko. Kwa hiyo pale walipoingia tangu mwaka juzi zile claims zilikuwa zimelipana zile sehemu, na sasa hivi bado kuna claims nyingine mpaka haya ambayo wazi msana meibuka hapa, maambukizi haya ni nini yanalipwa. Na hivi karibuni nafikiria yamelipwa, nimesikia juzi na watu wanapata infection katika hospitalini huko maambukizi. Lakini utaratibu wa kawaida unafanywa, wanakwenda kule kwa idara ya uwezeshaji, alafu wale wanaleta claim utaratibu unakamilika, wizara ya fedha wanaleta zile sehemu inakamilisha. Ili kanuni hii ikianza inakuwa inaendelea pale ambapo ningo tunaishi. Kwa hiyo tayari tumeshaanza practical, hatujaanza kuimplement kanuni hizi.
tunaendeleza yale yale yaliyokuwa mwanzo kule, lakini maandiko yanafanya zile sehemu mchakato. Kwa hiyo mengine tunatumeharifu. Kwa hiyo mambo haya maandiko haya kuta ya fomu ujazaji wa fomu siyaingilii sana, lakini nafikiri hata wakubwa wakiamua mambo ya kujaza fomu itakuwa ni jukumu la muombaji mwenyewe kujaza kulipa hizo fedha. Kama ameweka 1,000, 5,000, 10,000 ndio uhalali. Kwa nini hospitali waweke fomu za fidia ndio watu walipishwe? Hilo ni jambo siliingilii, sababu hata mimi wakati niko katika mamlaka ile tulikuwa tunagombana, tunadaiwa kitu kubwa eh, nikemia nadai pesa nyingi, nikamwambia bwana, mimi serikali lazima nitakuletea vitu eh, kwanza asini ajiletea vielezo, mimi napeleka wala hujalipa wewe, utakutaki usijaze au sisi tunataka serikali ifanye kazi, utaki usijaze, niambie nini ujaze, mimi nipeleke wakuu wangu kwa mkuu wa ramani tena kujaze. Kwa sababu mbana mkemia ana bidii kubwa kwa leo haipiki, kuna mengine ya serikali kwa serikali wanajua ndio ya amani za juu, lakini sisi katika level yetu chini tufanye kazi. Haya madai haya ni madai ya mafao, ni juhudi binafsi za mtu kutafuta haya. Sasa sio kwa interest ya serikali, yani tunapomlipa mtu ni mafao yake binafsi yeye. Kwa kama kuna sehemu anataka alipe 1,000, 2,000 kwa utaratibu ambao huko huko nafikiri muendelee tu, mimi sisi hatuja kukwamisha, na ikibidi hayo mambo yazingatiwe na TCCF au vinginevyo, mimi maoni haya yanaendeleka kwa sasa, kwa sababu katika vikao vyote vya wadau kama nimekuja kwanza kufuata hapa na mpaka kwenye vituo vya polisi. Polisi wamenambia PF3 ni free of charge, ni rahisi ya mwananchi kupata PF3 na sitaki ukienda utibiwe ni bila kupata PF3. Sawa. Kwa hiyo madaktari ukituambia fomu msianze kutuchaji mtakupa shida fomu za mafao ya CSSF. Daktari anataka kuchaji mafao ya CSSF. Akipelekewa fomu ile ya maternity au ile ya fidia, wao wanataka kuchaji. Tuangalie na mazingira ya hayo matukio au ya hayo malipo yenyewe mpaka ikafika kukulipa. Kwenye haya malipo ya fidia tumesema tutakuwa kwa madaktari maalum. Aidha iwe daktari dhamana ndio ambaye ameteuliwa. Of course kama hayupo daktari dhamana basi kwa kuna msaidizi wake, hawapo watu wawili. Kutakuwa kuna mtu ambaye anashika ofisi, yeye ndiye atakuwa anachukua kujaza zile fomu. Ili wapo wizara itakufanya hivyo. Lakini kwa upande wa maternity forms, mwanachama anatakiwa aijaze kule odini maternity alipojifungulia. Ndani kwa wapi? Umeshajikosesha haki zako. Kwa hiyo kitoe taarifa kwa jamii kwamba tukio linapotokezea, mkapigia polisi. Kwa hiyo matukio ambayo yanahitaji taarifa za polisi, then ndio mtu aende hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini naamini na viongozi wa polisi ambao wako hapa na wao watusaidie, madaktari na wao wanalalamika kwamba pia sio kufuatwa. Msiwaachie msingi wa pia kutii madaktari. Mgonjwa ameshakwenda kutibiwa, askari wale kufuata pia kutii polisi vituoni, uendelea na hatua. Kwa hiyo PF3 imetoka polisi, imeona hospitali itakuwa tena polisi kwa ajili ya prosesi nyingine za malipo au hatua nyingine za polisi. Kama ni kwa mahakamani kama vipi, hadi pia nazo zisikae. Zisikae mambo ya huyu. Mimi nafikiri na shukrani sana. Nikaribisha bosi wangu kwa ajili ya kufungia. Asante. Bodi ya alama ni kwa ajili ya jamii. Mkurugenzi mwendeshaji pamoja na management yote ya ufugaji fadhili ya jamii, washukuru nyote wadau ambao tumeweza leo kukutana hapa tukabadilishana mawazo, tukatoa concerns zetu tofauti katika kuboresha hii kazi. Lengo naamini tusiona kama tukazungumza vikazungumza vibaya, hakuzungumza vibaya, akazungumza vizuri, kwa sababu kweli ule uhalisia ndio unaotaka unaenda kutekeleza. Kama hatukuwa wa kweli kwenye maneno na vitendo, tutafika kitu kimoja kimoja. Kwa hivyo tuweni wa kweli, na nashukuru kwamba michango imekuwa ni nzuri, ni mingi, lakini yote ni yenye lengo la kujenga hii kanuni yetu ili kwenye utekelezaji wetu tuweze kutekeleza vizuri. Naamini kwamba michango yetu itasaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kusaidia kupatikana hiyo huduma ambayo ya ulipaji wa fidia. Kila mmoja ana majukumu yake kama ulipaji wa fidia. Hakuna mmoja ana jukumu kubwa kuliko mwingine. Huyo ambaye unamdharau kwamba ana jukumu dogo, ana jukumu kwa kweli,
Kwa hiyo kila mmoja ana jukumu kubwa katika kuhakikisha ulipaji wa fidia unapatikana. Nafikiri wote tumeataja watu wetu ambao ni wadau na kila mmoja ana roho zake. Zanzibar Social Security Fund.